Hello and what's up guys, welcome back to my YouTube channel. He's a girl and I hope guys mko poa, pia ni mimi niko poa. So and if you are new here, remember to subscribe, ku like, ku share and ku comment guys. Mkiangalia guys, niko na mgeni wetu hapa, ameweza kutembelea hii anikana show, nataka aweze kutusalimia, aweze kutuambia shida iko wapi, tujue kama tunasaidia ama itakuwa aje, si ndio? So karibu sana mgeni wetu, uko aje? Kufiti. Majina? Jina ni Benchege. Okay. Niambie sasa, ngoja kidogo, nimesahau. Niambie shida iko wapi na umenitafutia nini? Ngoja nimekuita juu ya sisi yangu. Yeah? Sisi yangu. Sisi yako. Sisi yangu. Okay. Ni umshuku kipla. Ni kuna venye kuzouka amu. Anaingia akiokoja masaa tunataka kutoka, anafunga kicha. Lakini mimi sikuwa nara. Sasa kuna day fulani tumepatana kuzoa kwanza kuwa kijani. Mimi nikako, nikagonga. Sasa ubaya haiko imefungwa. Sasa nile design imeingia. Nampata kuzoa wangu kwa nakasho, nakashot. Napata sizi yangu kwa natawe. Nako palitupa moja. Sasa mimi nawaanda nashindwa. Hizi ni ga. Lakini nikaenda nikaambia bro yangu kuna venye sizi yangu nani? Ana ni cheat kuona kuzoa yangu jumi yenyewe niona nika ukulana ukulana kabisa na siati yenyewe hadi mimi amenipatia shida sana jumukoro mkoro wa kwangi huko. Ana nilikuwa nikuuliza wazazi wako kwani wanakuanga wapi? Kwangi huko na kwa anakuanga Mombasa. Okay. Huko sana kura current ndio sisi yangu wasomea huko. Okay. Na ndio maana tulitoka huko nikakuja huko current. Okay. Sasa hiyo sisi yangu anasomea nini ama anasomea wapi? Nasomea tu hapa Mweki. Okay. Kiseka. Kuzo yangu. Masa ingine ananiambia aje. Design yenye mimi niko kijani yako hii. Sasa niambia hai kama mtu tuetuse, tuetuseti. Nikifika hapo simpati. Kumbe alikuwa anaingilia chochea nyu. Okay. Anaenda anapata sizi yangu. Na inigra waje. Na kuleo mmelewa aje na huyu sister yako? Kulelewa, tumelewa na shida mingi sana. Jumama kuanga na pesa. Kwa maskini. Jua dizo pesa. Kuna siku fulani. Nimeingia pesa na nikapo. Na nikapona. Jua sizi yangu. Jua nyewe mamu. Mamu na kuanga nini. Na high blood pressure. Sama sijuangi rada. Lakini miaka nishu. Nimtafutie katu. Mkuna baba? Baba tuna baba. Okay. Baba likufa. Okay. Sani misa ndio first born. Okay. Yeah. Nuhu sizi yangu wenyewe. Ameshinda kinisumbua, tumeshinda tukihama. Na tu kuzo yangu tu anakuja tu, anamkula. Okay. Anamkula. Sasa day fulani, mi tu nimeingia tu. Nimeingia home. Nipata mkuzo hapo. Kumbe hapo nyuma, hadi naona vile ameshikilia, nimeona hadi ameshika kondiko. Lakini mi sikushughulika, jua litoka kwa mlango na kondi. Lakini mi nikalenga, nikamwambia niaje. Akae. Kaenda. After na masaa ingine nikikakaa hivi sizi yangu najifanya ati kuna pali anaenda ati si niende manyanya na vitungu tukuje tupi wapi kumeenda kwa mkuzo wangu. Mkuzo wangu naye anamfu anamfinya. Sasa mimi amenipatia shida mingi juu yenyewe mao sasa yuko sawa na sasa ina dai kwanza hadi aende chuo. Jumi ndo nagaramia. Sasa mimi nafanya kazi ya makabu huku. Okay. Ndo nisaidie sizi yangu. Juu ndo niliachwa na mama alisema nichunge huko. Ni mchunge. Tuko wawili kwenu? Tuko wawili. Okay. Na niko na kimkuzo. Achana huyu kuzo mwingine. Bado niko na mwingine. Mwingine. Lakini huyu sasa huyu ndo anatenda. Juu wenyewe unakula je kazini yako. Umeweza kula je kazini yako. Ni vibaya hiyo si poa hata kidogo. Ni poa juu wenyewe mimi wenyewe. Mimi nashukishikanga kwa roho. Juu wenyewe jua ni kazini yangu. Kazini yangu. Anakula kazini yake. Okay. Hii kitu liniuma sana. Ikaniuma. Hadi mama akakuja kujua. Akajua akasema aje? Mama unasikia dia lingenya. Kusikia hivyo. Ati kuzona kulana. Mzee alikuwa na high blood pressure. Nilikuwa make sure. Au sikia hivyo anange? Oh yeah. Na yeye huyu sister yako kimuuliza anasema aje? Ziama ananiambia nusu niambie life ni ya? Life hadi hiyo shule siendi. Fanya vile utafanya bantu. Namwambia hivyo ndio utasema na mimi nakutolea fee nini? Kazi yako ni kuiba huku eh. Unaniletea mafiza kuiba. Hadi kwanza niondokea skuta. Sikutaki hadi huku. Mimi yenyewe nikawanda nikasema sizi yangu wenyewe. Hadi ananifukuza kijani.
na kijani mimi nimelipa na anaifunga deni nyingi. Sasa kitu yenyewe imeshinda kinyuma sana. Ndio yenyewe mkuzo wangu. Unaweza kulaje kuzo yako? Ni vibaya. Vibaya si ati yenyewe dio kitu iliingia kwa roho mbaya. Na huko kazini yako na umeshaikaa chini na muuliza mambo yote kama wanafanya nini? Namwambia anga analenga, anasema ai mimi naweza fanya hivyo. Lakini mimi tunajua haufanyai. Hivyo. Ufanyai hivyo. Jo mpiga mabantu. Mm-hmm. Kila saa mabantu nikitokea nikienda wera mabantu. Hadi nashindwa form. Sio kitu yenyewe ndio maana nimekuta hapo ujue juu. Huyo kuzo wangu hadi tunaweza mpata. Ako how old sister? Sister yangu sasa yako ana 17. 17. Okay. Sasa wewe uko na how old? Niko na 21. Okay. Kwa hivyo hamjaachana vile. Sasa umesema mama yako anakaa Mombasa, is a single mother. Alafu bona asubue mama yako hivi? Bona amsubue? Sijui siku hizi marafiki anatembea nao. Siku hizi nikawa namfundisha madre. Chukuna masana kuja home. Anaanza hadi kunikorofisha hadi mimi. Anikwambiaje? Niambia wewe matako wewe ulifanya mama ku. Sasa mimi nashindwa rada. Yaani makosa tu yake. Na mimi nilikuwa nambega aache hizo. Sasa unaona mama kaku nafuta nikaenda nikamwambia aje. Anyao kuna nataka hadi mimi nikufe bana juu wenyewe. Unajua ni wewe mimi nimeachwa na wewe. Mimi ndio mama yako, mimi ndio baba. Na kwa hiki je una kadi mimi nimekulea. Hakuna kitu sikupatiangi. Hakuna kitu sikuwa nakusa kumpatia. Kitaka ndula. Mimi nakaa kwa nyumba moja. Okay. Ya juu nikasizikangu na mimi ndo nakanategemea. Jumukoro alisema nikachu. Nikachunge. Sio kuzo yangu mwingine vile toka huko. Lakini sasa mimi na huzuni yangu juu ni kuzo yangu. Nikamwambia kuja tu. Kujo kuku wangu. Tukuru nakane kabla shikewe. Shikewera. Kwa hivyo, munakaa kwa hiyo nyumba munakaa watu watatu. Kazini yako wewe na sister yako. Bona usimuambia hede kakobewa nyumba kwa ke? Sasa mimi namwambia hivyo niambie mimi usiniambie. Kuli ni unanilea. Si unanilea. Na uache uji. Sasa mimi nashindwa. Hizo ni gani? Analipa nyumba ama ni wewe unalipa? Na bona akwambie umpeangi kitu kwa hiyo nyumba. So inamaanisha wewe ni unafaa kumfukuza juu akiwa unasimamia rent, unasimamia chakula, maji, bili ya maji maybe ikikuja. Pia mavazi. Ya kazi yako. Ndiyo wote wawili. Na tena bona wakufanyia hivi na bona usiamue maamuzi yako peke yako. Sisi ndio maana nilikuwa nataka ukuja. Tuende tupatane na usikie vile watasema. I mean uamue maamuzi yako ya kusema atoke kwa hiyo nyumba. Before sasa uniite. Na mkuzo. Sana jua saa hizi rudi jukwenye kwao ni Moranga. Na hizi ru. Hizi jua lichafua kwao. Na nini? Alikuwa mibanduzi. Okay. Tando akapata do. Duthi ako ni akushikwa ama kulienda aje? Akushikwa. Alikuja na kaiuza. Na kapata do na kauza nduzi. Kasema mambo ya nduzi. Na bona guess jisaidia na hii pesa ya duthi basi. Kazi yake ni ile akishika do anakata. Akishika do anakata. Hadi mkoro wake analalamika. Na duthi ni yeye ni mama yake amemnunulia. Na ndiye mtumia diruabe. Hadi 200 amtumiaangi. Kuna duthi yake? Aliiba? Alikuwa na yeye, alikuwa ni boma duthi. Nini yako nayo ya kuiba lakini amekaa nayo kama mwaka. Na mama yake yenye amembaia ni gani? Mama yake. Mama yake amemlia kanini ka vits. Okay. Na bona sasa asijikobore basi ikiwa na dhukuma pesa yake basi? Sasa unasema sasa ndio mali kuita hapa jwenye nilishuku wenyewe. Kuna venye mtu anakubeba vibaya. Kuna venye anabeba ufa, anabeba ufala. Ndio maana niko nimekuita ukamu. Mi yes, sieti sitakusaidia, nitakusaidia but for the old dame, huyu kazini yako, kukaa kwa nyumba moja na mtu ati amekona hizo vitu zote, yes, anashika pesa yake, bona sasa kubeba hivyo na bona arare na kazini yake eh? Unajua hiyo si poa hata kidogo. Kulala na kazini yako si poa, haifai hivyo, but tutajaribu venye tutofanya tuweze kujua kama kuna kitu wanafanyanga. Na sasa hii wako kwa nyumba ama kazini yako ameenda jumbo? Sasa hii wako kijani sasa hii. Wewe walikuwa wanajua uko wapi? Hawako wanajumisi ni kupanga ndo maa nimekuita tuwapate. Waliona umetoka asubuhi wakasema umeoda wapi? Kasema nimeenda. Meenda wii? Wira. Wira, okay. Nasi kuingia wira. Misizo mapsa ya kabuni likosa. Sikuwa na do ya stock. Unafanya kazi gani?
Mimi fanya kazi ya makabi. Ma? Cabbage. Kuzurura na mkoko. Mkoko. Yeah. Okay. Hiyo ndio inamlea huyo sisi yangu. Okay. Na bado kazi ni yangu. Okay. Mm. We, ni sawa nimesikia but nimekuhurumia sana kio unalisha watu wazima hivyo. Nimekuhurumia sana. But tuta try the best akiwa wako kwa nyumba but sasa inaona ni saa saba nimechelewa kukuja by the way leo nikaona show guys but sasa hapo unajua watu kutoka saa 8 wanajipea mashughuli mara wameenda out mara wameenda whatever but we try the best tuweze kuona kama wako kwa hiyo nyumba but from here tunaelekea kwa hiyo nyumba si ndio ukiwa hapa kwako ni mbali ama ni karibu ni tu hapa tu hadi utabakisha 10 minutes tumeshafika kwa hivyo hakuna mtu anaweza tuona tukiwa tumekaa hapa ajue yani aende kuambia hakuna kuna hapa na mambo na inaanje yani security iko poa haya iko poa iko sawa kwa hivyo tukienda iko sawa sasa yeah, iko sawa sawa but so guys I think imefikia hapo hebu tuweze kwenda juu anasema wako kwa nyumba tuweze kujiona kama kuna kitu ina happen huko ama iko aje si ndio so stay tuned guys remember to subscribe ku like ku share and ku comment si ndio pia pale kwa deswami msisahau Senior Dev venye tulisema mwezi wa 11 before anniversary guys akishielekea anniversary asielekee 100 subscribers si ndio si ndio so tuende unionyesha ni wapi si ndio unchuke maji so thank you guys for staying with me remember to subscribe like share and comment guys kwaherini tupatane tukifika huko stay tuned